So the guy went and bought 3 chitlins instead of 2. Oh my god. Oh my. Yes, so where did you tell me you're schooling? Where did I tell you I go to school? Yes, okay. To be honest, to tell you the truth, you really don't have the look that I was expecting. And you know, your voice sounds a bit different from what I had on phone. I sound like a witness of ICC. No. You really don't get me. What I'm trying to tell you is that there's something small, something different about your voice. It's just that I can't quite put a finger on it. Huh? But let me ask you. Can you sing, Makena? You sound like you can sing, I mean. I can imba from time to time. You see, I need a lot of money to go to school so that I can work like Rihanna. You see, secretarial courses are very expensive. Wait a minute, but I thought you told me you're studying to be a CPA. Brayo. Matilda. Matilda? Manzi kwa expect kukupata place kama hii. Lakini umenitupa kama ka old model. Brayo, please. Oh my god. Wait a minute, but I thought you told me your name is Makena. It is. Matilda Makena. Ah, okay. So all of a sudden umebaptize you, eh? Lakini tutabia tu ni tule tuto kitambo. Would you change? Wait a minute. And who is this? He's... Actually, that is a $1 million question. Makena, nini? Nini? Unavuka border bila hata kunishtua. Brayo, please. This is my older brother. Eh? Ah, okay. So all of a sudden umekuwa sister yangu, eh? Na vile unani chekichekingi. Maze, wacha nikuulize, wewe unatakaje? Oh, so all of a sudden umeamua kuniongelesha. Au kwa sababu unataka kusikia story ya familia kina Matilda? Actually, Makena, vile iko? So unataka kusaidiwaje? Buta. Kumbe unazongea Kiswahili? Mazani zungusha hapa na kizunguzungu mazani. Tunaanza bonga biashara. Yaani wewe ni mjanja. Ni tuonge busy. Brayo, please acha kutuzunguzu utoke hapa. Bado. Ningetaka kusumbua. Sana. Na ningesumbua? Niambie bibi yako chenye unafanya na sister. Kai. By the love you kwaje. My friend. Wacha nikuulize. Nikupatie hizo utaenda zako bana utiwache. Zai. Hata nikwambie kitu. Wewe ni mtu wa class. Ningekuwa wewe ningetumia hizi do kujibaya drink ya maana. Si vitu zenye unakunywa kaa hizi. Kwa mtu wa class man, hizi vitu ni bei ya chini. Anyway. Sister, usisahau kuja home mapema leo. Sawa? Mapema. Siwenu utamukatia, hizi likuwa idea yako. Na siwenu menuwezi matundu. Huu mde mni mgumu watuwezi kuja pa mkono mtupu. Saa, wendu utamuongelesha, bisha. Na hizi matunda ni mingi ya witi, miasikia nji. Ah. Mnataka? Njambi, umelost?
Kwani uko unatafuta? Aki umepotea Kawangware kama maji rongai. Ulikuwa umefurika Westlands. Kama na venye umefura. Sitaki ujinga. Jambe tumekuleta matunda na chakula hata mbili. Semeni shida zenyu. Umetutupa, umepotelea. Nilivuka boda kama jagwa. Na kuna hizi kutulikuna kama umevaa uniform. Kama mtoto wa shule. Wewe utajaji na ukwenda shule. Tunaona. Jambi, niko mdosi gani unaendanga kama umevaa uniform? Watakuja ndio nifuate. Say thought ni mrisema ni wa Rivendai in Kawangware. Na unajua kwa upgrade ni pole pole. Natoka kwa barabara na panda Range Rover. Eh? Ukikama umeona Brayo? Usituulize kuhusu huyo shetani. Askari kudamp kama makagawe basava. Nilikuambia. Nilikuambia usikuja hapa usiana kuna maringo sana. Kama ulo sana Nairobi diarrhea. Jambi, please. Acha haraka. Naja Awiti na kwanga passionate kama governor wa Machakos. Yaani hivi ndio watu wanakuaga. Ana niko na haraka lakini bado ananizungusha. Wakenya mnafaa kustyle up. Si ati rafiki yenu akipata kitu kidogo lazima mtukure pamoja. Menisikia? Turu, ni kwa sababu nakuheshimu ndio maana nitakusaidia. Oh! Mimi uniheshimu? Burudi kama umefungia umbo yako kwa nyumba. Ni nini mbaya na wewe Awiti kusema tu ukweli? Unasema kashia mtu mangetusaidia. Turu, msiana na heshima. Unadhani Kawangware ni yake? Acha tumuonyeshe nani ako na title deed. Kaa wewe ndo uko naye. Hebu tuone basi. Na nabaki tunaweza vakado zote. Chukua ulete.